Bismi Rabbika. Soma, lakini kusoma yako usome kwa jina la Mola wako, alladhi khalaqa, ambaye kaumba. Kaumba kila kitu. Muhammad anapewa agizo hilo kama kafunuliwa macho, aone. Kama ndo kapewa hoja ya kuweza kuongea na jamaa zake. Anajua ustaarabu wa watu wake ulikuwa mbaya. Ujinga umekithiri ingawaje watu wasomi wapo. Dhulma imeenea ingawaje kunaambiwa kuna watu watawala. Lakini walikuwa wanaishi kivurugu mwenye nguvu mpishi. Wakesha wanaabudu, wanaabudu masanamu. Sasa Mungu gani anastahili kuabudiwa? Mungu anastahili kuabudiwa ni Mungu aliyeumba. Hawa waungu wanaoabudia watu wako hawajaumba kitu. Lata hajaumba kitu, Auza hajaumba kitu, Manata hajaumba kitu, Hubal hajaumba kitu. Lakini wewe unapaswa kufanya mambo yako kwa malengo ya kumtimizia Mola wako majukumu yake, Mola aliyeumba. Kwa hiyo waungu waliokuepo duniani wote hawajaumba kitu. Wewe ufanye shughuli zako kwa kumridhisha Mola aliyeumba. Hapo utajua tofauti kati yako wewe kama umeamini na tofauti ya watu wengine wasio na dini halisi, dini za haki. Wewe unamsafu Bwana aliyeumba, wao wanawasafu mabwana wao kwa haja zao za duniani tu. Khalaqal insana min 'alaqin. Mola wako ndiye aliyemumba mwanadamu. Dunia imedhibitiwa na wanadamu. Nchi zote zina serikali. Viongozi wa serikali na raia wao wanaishi zile nchi ni zao. Mambo ya kujiamulia wanaamua kwa mujibu wa matakwa yao. Wewe unatakiwa usimamie watu kwa ajili ya kumuabudia Bwana wao ambaye kawaumba. Hawa wanaabudia vitu visivyoumba. Havina manufaa kwao, havina madhara kwao, lakini wewe uwe mwangalifu manake Mola wako ukimuudhi atakuadhibu baadaye. Na ukimtendea atakavyo atakutunza, atakulipa baadaye. Hawa hawana kulipwa wala nini. Wao wako katika kuharibikiwa tu. Khalaqal insana min 'alaqin. Kamuumba mwanadamu kutokana na tone la manii. Pamoja na ustaarabu alionao mwanadamu. Mafanikio makubwa aliyofikia mwanadamu. Kiwango kikubwa cha fahari na maisha alionayo. Kaumbwa kutokana na tone dogo lenye kuninginia. Lakini akishakuwa ndo anakuwa jeuri yake kama hiyo. Anajiona sasa hivi ana kiwango kikubwa cha sayansi, teknolojia, mali nyingi anayo, mwerevu kibiashara, ana hichi na kile. Basi yeye tena huwa anajihisi hata yeye na Mungu sawa sawa au yeye kazidi kidogo. Wewe elewa heshima ya Mola wako aliyemuumba huyu mwanadamu kutokana na sababu dhaifu mno. Yatone tu la mani. Khalaqal insana min 'alaqin. Iqra wa rabbukal akram. Soma na Mola wako ni mkarimu zaidi. Alladhi 'allama bil qalami. Mola wako ndiye aliyetoa elimu akawapa hawa watu duniani elimu. Wana maarifa makubwa leo kitaaluma, lakini kusoma kwao, kuongeza kwao maarifa mpaka wakafikia walipo ni kwa msaada wa kalamu. Kalamu ndio iliyowawezesha kufikia hapo walipofikia. Alladhi 'allama bil qalami. Ni Bwana ambaye wewe unatakiwa usome kwa ajili yake, kawapa watu elimu kwa msaada wa kalamu tu. Kwa hiyo kalamu si kitu cha kudharau. Na mwenyewe muumbaji anajua thamani na maana ya kalamu. 'Allama al-insana, kwa kupitia msaada wa kalamu muumbaji ndo amempa mwanadamu elimu, ma lam ya'lam, ya mambo mengi ambayo kama sikujulishwa asingeyajua. Kwani si anazaliwa mwanadamu hajui kitu? Elekea akatishe mahusiano na aliyemfadhili. Lakini kwa msaada wa kalamu mwanadamu kapewa elimu. Kwa hiyo Allah ameitaja kalamu mahala tofauti tofauti kwenye Qur'ani. Qul, Muhammad waambie, lau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun. Kama miti yote iliyoota juu ya ardhi hii Allah angeliichonga kalamu. Kazungumza miti iwe kalamu kwa sababu wakati aya zinashuka hakukuwa na maendeleo ya viwanda wakati ule. Hazikuweko kalamu zilizotengenezwa kitaalamu kwenye viwanda, ball point pen au fountain pen, hazikuwepo.
Watu walikuwa wanatengeneza wino kienyeji, wakaweka kwenye vichupa, wakachonga vijiti tu vikawa kalamu. Unaweka kwenye wino, unaandika. Ukaweka, unaandika. Kwa hiyo kama miti yote aliyoiotesha Allah juu ya ardhi, angeamua aipasue achonge kalamu yenye uwezo wa kushikwa na mtu mkononi mwake. Sio mti mzima lile liwe ndo kalamu, la. Mti mkubwa unaojua wewe utolewe kalamu anayeweza kukamata mtu akaandikia. Wal bahru yamudduhu min ba'dihi. Na kama bahari zote ulimwenguni hizi Allah angeliamua azifanye kuwa ni wino, haya maji ya bahari yawe ndio wino, miti iliyoota juu ya ardhi yote itengenezwe kalamu. Sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Bahari hizi zilizopo sasa hivi zingejazwa mara saba na maneno ya Allah yasingemalizika. Inawezekana bado hatujafahamu. Sab'atu abhurin. Bahari hizi ziwe saba, ma nafidat kalimatullah. Zisingeweza kumaliza maneno ya Allah. Yaani miti iliyowahi kuota juu ya ardhi tangu ilipoumbwa ardhi ni mingi. Nayo miti pia huwa inakufa, ikaota mingine, ikafa, ikaota mingine. Allah angeamua miti aitengeneze kalamu. Kila mti unaweza kufanyika kalamu au ufanye uwe kalamu. Kalamu ziwe nyingi, wapewe watu wa kuandika au viumbe watakaozitumia waandikie. Walbahru yamuduhu min ba'dihi. Na bahari, yani eneo lote la maji juu ya ardhi, ichanganywe Pacific, Atlantic, Indian Oceans, na hizi ocean nyingine ndogo ndogo, na seas hizi, maziwa na mito, maana yake kwa jina moja yote ndo bahari. Ardhi ina sehemu za namna mbili tu, ina land na water. Kwa hiyo maeneo ya maji, yale maji yote juu ya ardhi yafanywe ndo wino, na miti yote iliyoota juu ya ardhi itengenezwe kalamu. Kwa hiyo kalamu hizi zichovyo kwenye maji, waandike waandishi maneno ya Mungu, elimu yake Mungu alionayo. Basi bahari hizi zitakauka mara moja, zijazwe tena mara ya pili, kalamu ziendelee kuandika. Zitakauka bahari kwamba wino ndo umekwisha, zijazwe mara ya tatu, kalamu ziendelee kuandika. Ikauke bahari, zijazwe mara ya nne, mara ya tano. Anasema sab'atu abhurin. Hizi bahari zenu mara saba zingejazwa tena, ma nafidat kalimatullah. Maneno ya Mungu katika taaluma yake yasingemalizika bado.